Haya, kwa mara nyingine tena kazi yapo. Asalamu alaykum kwa wale ndugu zangu wa Islamu, kwa wale wa Kristo, namba tumsifu Yesu Kristo. Nyumba hapa kama unavyoiona ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Vyumba viwili master, vyumba viwili ni vya kawaida, na sitting room, dining room, ina jiko, ina store, ina kisima cha maji kirefu sana. Maji yake ni baridi. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Hapa naongelea ni maji matitu mianzini, kutoka stendi ya mwendo kasi pale Mbagala ni kilomita moja kufika kwenye nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa naletwa na dalali wako hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 135 pesa ya Tanzania. Shilingi milioni 135 pesa za Tanzania. Ni nyumba ambayo iko mtaani kabisa na kutoka kwenye lami sio mbali. Hebu ngoja nikuoneshe mahali ilipo lami, yani stendi. Yani naongelea pale unapona pale ni kwenye barabara kubwa ya lami. Barabara kubwa ya lami ni ile pale unayoiona kwenye magari yanayopita, daladala zile unazoziona pale, ndio barabara kubwa ya lami. Ehe, yani kama mita 100 tu kutoka kwenye lami kuja kwenye hii nyumba. Ni nyumba kubwa kabisa, ni nyumba ambayo ni nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba yenye muonekano, nyumba yenye mandhari mazuri, iko katika mtaa moja mzuri kabisa mtaani. Nyumba imenyoka, nyumba iko sawa, ni nyumba ya kisasa kabisa hapa kama unaviona. Vyumba vine vya kulala, dining room, sitting room, chocha public, master ziko mbili. Nyumba hiyo hapa hii. Tunaonesha mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapate kuona mazingira mazuri jinsi yalivyo. Nyumba iko kwenye mtaa kabisa. Naongelea hapa nikiwa niko maji matitu. Kutoka stendi ya mwendo kasi kuja kwenye nyumba ni kama kilomita moja. Kutoka kwenye lami kuja kwenye nyumba ni kama mita 100. Nyumba iko mjini kabisa, ni nyumba ya kisasa, inaletwa kwako na dalali hakwea kwa mara ya kwanza kabisa anakuletea nyumba. Nyumba iko mtaani hapa na kuletea biashara kali, biashara nzuri kama unavyoiona mdau wangu, ni nyumba ya kisasa kabisa ni hapa. Njoo kutane na mwenye mali, mkae chini, mbageni, mfanye mazungumzo, muuziane biashara. Hiso ya kukosa, nyumba ya kijanja kabisa kama unavyoiona. Mazingira ya nje tumeamaliza, sasa tunakwenda zetu ndani ukapate kuona. Kiwanja chake ni square meter 450. Kiwanja kina ukubwa square meter 450. Kiwanja ni squatter area, ila upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Kiwanja kina square meter 450. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa, na maanisha kwamba dokumenti za mauziano. Nimeshamaliza nje, sasa tuenze tu ndani ukapate kuona. Hapa naingia getini kama unavyoona. Naingia getini hapa kama unavyoona mdau wangu. Mazingira ya getini nishaingia ndani. Nyumba ndio hapa kama unavyoiona. Nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu. Eneo lake ni square meter 450. Dokumenti zinazosoma ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Nazunguka ndani ya fence mkisha baadaye tutakwenda ndani. Hayo ndo mazingira yetu ya ndani ya fence kama unavyoona mdau wangu. Namba zetu za simu ni zile zile 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71, 0786 96 62 96. Nazunguka ndani ya fence hapa mdau wangu. Katika mitandao ya kijamii ni jina ndo lile lile, dalali hakwea, ambao unalipata pale TikTok, unalipata pale Instagram, unalipata pale Facebook. Na WhatsApp jina ni hilo jina, dalali hakwea. Nyumba ina kisima cha maji, steam tank kama unavyoona juu hapo mdau wangu. Hichi ni choo cha nje kama unavyokiona, choo chetu cha nje cho hapo. Niko ndani ya fence huko nazunguka. Nafasi yetu ni ya kuraza gari tatu. Gari tatu zinazoingia ndani ya nyumba hii, ndani ya fence kunaingia gari tatu. Mazingira ni kama unavyoona mdau wangu, mazingira mazuri kabisa, mazingira kusafi. Dalali hakwea na kuletea nyumba hapa, nyumba yenye muonekano, nyumba ya kisasa. Sasa tunakwenda zetu ndani ukapate kuona mazingira mazuri sasa ya nyumba jinsi ilivyo ndani. Bismillah. Hapa ni jikoni.
Jiko letu safi kabisa, makabati imeshafungwa juu na chini kama unavyoona. Jiko kubwa kabisa kama unavyoona mdau wangu. Ukiachana na jiko nakuja hapa. Hapa ni dining, sema kulia chakula. Dining hiyo hapo hiyo kama unavyoona. Dining kubwa kabisa, dining nzuri. Nyumba inaletwa na dalali wako hakuya kwa samani ya shilingi milioni 135 pesa za Tanzania. Hapa ni sitting room. Sitting room wetu kubwa kabisa kama inavyoonekana mda wangu. Sitting room yenye mazingira mazuri, sitting room safi. Nyumba ni nzuri kabisa. Nyumba ya kisasa kabisa ni hapa. Inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. Hapa naongea nikiwa nipo Majimatitu, Mianzini. Kutoka stendi ya mwendokasi pale Mbagala stendi, tunaongelea kwamba ni kilomita moja. Kutoka kwenye lami kuja kwenye nyumba ni mita 100 tu. Unasimama pale nyumba yako unaiona, unashuka kituoni unaingia kwenye nyumba yako. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa unakionyesha, chumba cha kwanza hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa kikubwa kabisa. Ukiachana na chumba cha kwanza unakuja na hii hapa, ni toilet public. Toilet public hiyo hapo kama unaviona. Toilet public, ukiachana na toilet public, chumba chetu cha pili ni hichi hapa kama unavyokiona. Chumba cha pili hichi hapa, hichi mda wangu. Chumba cha pili, ukiachana na chumba cha pili unakuja chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Chumba cha tatu hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Chumba kikubwa kabisa, chumba kizuri. Njoo kague nyumba, njoo angalie nyumba mda wangu. Kumbuka bei utakao kuja kupatana na mwenye mali, kumbuka 5% ni ya dalali hakoya. Master kama unaviona, master kubwa kabisa hapa. Master ni nzuri. Master ni nzuri kabisa ni hapa. Master ziko mbili katika nyumba hii hapa kama unaviona. Nyumba ni nzuri kabisa mda wangu. Hii sio ya kukosa wala si ya kuacha. Kwa samani ya shilingi milioni 135 pesa za Tanzania. Njoo kague nyumba, njoo angalie nyumba, kutane na mwenye mali, mfanye majumuisho, mfanye makubaliano, uchukue nyumba. Hiso ya kuacha mda wangu. Imeletwa kwenu na dalali hakuwe. Napatikana pale TikTok, napatikana pale Facebook, Instagram, na YouTube channel. Jina ni dalali hakuwe. One love, napenda sana. Mungu wabariki kwa kuendelea kumfuatilia dalali hakuwe. Asanteni.